Jumla ya wanafunzi 671 wamejaliwa kufadhiliwa kimasomo katika mpango unaoongozwa na serikali ya kaunti katika kuboresha elimu ya sekondari. Kwa hivi sasa wanafunzi 100 wanaojiunga na kidato cha kwanza katika shule mbalimbali nchini, inaichukua idadi ya wanaofadhiliwa kwa sasa hadi wanafunzi 400. Tangu tuingie mwaka jana tulikubaliana it is very important kuinvest ama kuwekeza katika elimu. Manake elimu ndio inasawazisha kila jambo. Kwa hivyo vijana wetu wa kike na wa kiume wanapata nafasi kwenda katika shule za upili ambao wanatoka kwa jamii ambazo zimelemewa kidogo, ili wapate nafasi ya kuenda kusoma katika shule ya upili. Na tunawekeza kwa sababu tuko na matarajio mnapoenda shuleni mtafaulu, na you are the people who are going to be taking over from us. Aidha, wanafunzi 271 waliofanikisha masomo yao ya sekondari katika mpango huo, wanafunzi 166 walihitimu alama ya cha ongeza inayowawezesha kujiunga na chuo kikuu. Wale watoto wana soma na wanaenda wanatakia kwenda university. Nyinyi kama viongozi wa hapa msikubali hao watoto wetu wapotelee huku vijijini. Hapa kwetu kuna vijana wengi sana wamequalify kwenda university, but wako nyumbani. Miaka 2, miaka 3, miaka 4 wako nyumbani. Vile vile wazazi wa wanafunzi wanaofadhiliwa wamehimizwa kuongozo muhimu ya watoto wao katika kuhakikisha wanasoma kwa bidii. Ya watoto wamepata scholarship, lakini hiyo haimaanishi kwamba huyo mtoto sasa si wako. Mtoto bado ni wako. County government imefanya kuchangia, lakini as a parent ama kama mzazi unatakikana kwamba ufuatilie mtoto wako pale shuleni. Kuna wale tunawaita class teachers, hakikisha kwamba uko karibu na wao, ongea na wao mara kwa mara ili ujue mtoto wako pale shuleni anaendelea vipi. Na wakati ule mtoto anakuja nyumbani tena, ni unatakikana ukue na mtoto wako, ujue yuko wapi, ako na nani. Because ukimwachilia, tutasema na huyu mtoto apoteze niseme rada, itakuwa ni wewe umechangia kama mzazi. Na tutaki hilo lifanyike. Hao watoto wakati wanakuja, tafadhali kama amepata ufadhili, na wewe pia ajibika kidogo kwa masuala ya nidhamu, kwa masala ya kumelekeza mtoto wako katika njia nzuri. Alafu pio, mwapende. Mwapende, lakini msifanye wawe wajinga. Wajua wengine wazazi, upenda watoto kiasi ambacho sichi. Hata pako unagopa kumpeleka shambani kulima. Wapelekeni shambani walime. Wapianeni mbuzi wachunge. Hata wale wa kuchimba madini, mkitaka mje kwa migodi mchimbe madini. Nikiripotia Tsavo Media, jina langu ni Anthony Kimori.